teremo ya uchini. Sasa tuko na mgale hapa, tuko na mkamba na tuko na mkisi. Alafu mwingine ni mutu tu. Huyu ana kabila bwana. Ana kabila. Wacha nikwambie chusi bwana. Mimi nimepanda hivi gari. Wacha matatu inuache bwana. Kwani nimesema nini kwanza? Ulikuwa unasema ulikuwa na gari alafu ati matatu. Oh, alikuwa na gari, yani alikuwa na gari ya abiria. Hapana, hakuwa na gari, alikuwa na matatu. Sasa ikaenda hivi. Ikakuacha. Chusi na leske ilikuacha kuacha hivyo. Ukakucha ukafika town ukarudi ukamwambia akupatie fare. Sababu ungelipa sababu kulipa akurudishie. Sasa unakuanga na uchenga. Machama mnasikia vile yeye kualifanya? Unasikia vile yeye kualifanya maneno huko Beijing. Ewe machi ni yeye. Chama kidogo kidogo anarusha mkuki. Mkuki nakuta watu huko. Na alifanya mbaya bwana. Nakwambia yani hata kwa wale watu ambao walikuwa hapo karibu walianza kutokotoka. Walitoroka, walitokomea, ndio ndio utokomea mimi nataka ni. Walididimia. Nacho hata nilikuwa nafikiria. Machi ni yeye amekucha pepe setting yako. Alafu asema nataka kurusha mtoto juu. Mati na amesema mimi nataka mtoto yako nirushe juu. Unaweza kupale hata kama ni wewe. Jaribu kufikiria. Arusha mtoto afike binguni. Hapo fikiria. Mtoto atafika binguni akirudi. Nasikia ile wakati alikuwa na train, unajua alikuwa na train kwa uwanja. Alikuwa anarusha mshale wanaendea na gari. Mwambie chamani mbaya. Chamani anaweza kasirisha. Lakini hebu fikiria wewe chamani mgeza pereka hii vita. Si atatunga watu wa kwenye. Yaani mko kwa at the war field. Alafu anaamua wacha nirushe mkuki. Jamaa anaweza haribu bwana. Okay, uni kama at human anaenda. Kwani utaenda driving? Hakuna indicator. Unanakucha chakana. Ama utasoea barabara ya mara. Naona nikaa tumefikisha dakika mbili tukirekodi. Lakini hakuna kitu ya maana tumesema. Hii ni take 2. Hii ni take 3. Nataka kusema